Na katika kaunti ya Kwale tunarifiwa kwamba maandalizi ya kura yanaendelea kwa njia iliyo shwari. Mwanahabari wetu Niki Gitonga hivi sasa nampisha ili aweze kuangazia moja kwa moja mambo yanavyoendelea. Kwako Niki. Kituo cha ujumlishaji kura eneo bunge la Msambweni ambapo tayari yale masanduku ya kupigia kura yapo hapa na tayari yatasafirishwa katika vituo 205 ambavyo ni katika eneo bunge hili la Msambweni ambapo jumla ya wapiga kura 82,261 watashiriki katika zoezi la upigaji kura hiyo kesho kuweza kujichagulia viongozi wa ambao wanawataka katika eneo bunge hili la Msambweni. Na tukijua kwamba katika kaunti ya Kwale tuna jumla ya wapiga kura 328,253 na hapa Kwale kuna maeneo bunge 4 na zoezi sawia na hili la kusafirisha masanduku ya upigaji kura katika vituo mbalimbali yanaendelea katika maeneo bunge ya Kinango, Matuga na Lungalunga. Na mapema tuliweza kuzungumza na ule afisa msimamizi wa IEBC katika kaunti ya Kwale Obadia Karuka anasema kwamba masanduku yote yameweza kufika katika vituo husika ili angalau basi chini ya masaa 20 wakazi wa Kwale waweze kupiga kura. Na ile pengine kuwakumbusha kwamba katika kile kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Kwale kuna wagombea 6 ambao wapiga kura 300,000 wataamua nani atakayekuwa gavana wao, na wagombea hao ni pamoja na Fatuma Chani wa UDA, Profesa Hamadi Boga wa chama cha ODM, Chai Lunganzi ambaye ni wapa, na kuna Gereza Dena wa chama cha KANU, Ali Chiro Mwakwere wa chama cha Waipa, Samirua ni kama mgombea huru. Kwa hivyo zoezi linaendelea, masanduku yanasafirishwa katika vituo 744 ambavyo ni vyote katika kaunti ya Kwale ili wenyeji wa Kwale basi kesho waweze kushiriki katika zoezi zima la kuchagua viongozi ambao wanataka kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwanahamisi.